tunakumbuka kuna miaka ambayo huduma ya afya ilikuwa imeenea vizuri sana. So we need just to streamline our health services. Tukipata kujadiliana vizuri bila ma huduma inatiririka kutoka serikalini huko juu mpaka ifike katika mashinani kwetu, nafikiri ndio jambo, kwa sababu tunakuta kwamba tuko na wadaktari ambao ni wazuri lakini kuwafikia wakati mwingine huwa ni ngumu. Let us put the structure, let us have priorities right. From right to the national government to the county governments for the clear deliverance of health services.